dimba la Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, na ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ama siku ya wananchi katika tamasha lao la kutambulisha wachezaji ambao watawatumia katika msimu huu wa 2024-2025. Mwanza City College tumefika hapa katika kuhakikisha kwamba tumekuja kwanza na wanafunzi wetu kutokea Mwanza, tumekuja nao hapa ili kupata mawili matatu na kujifunza mengi kuhusiana na siku hii ya wananchi. E bana, utajua mengi sana sana siku hii ya wananchi ambayo Mwanza City College tumewaleta. Ninawapa taarifa, sikiliza nawaambia, City College chuo cha afya, kozi mbalimbali wanatoa, wanacho chuo kizuri wewe cha kujifunzia, wanazo kozi mbalimbali City College wanazitoa, ikiwemo ya udaktari na ustawi wa jamii. Karibu wewe kajiribu, ujiunge na City College ya Mwanza. Usipate shida sana ndugu yangu, sikiliza, chuo chao kinapatikana City College hiki kipo Mwanza. Karibu wewe karibu, mafunzo ujipatie, ni City College, chuo cha afya kinachopatikana Mwanza, mafunzo mbalimbali wanatoa. Kwa hiyo City College inaukaribisha Mwanza, mzazi mlete mwanao apate elimu ya afya ajifunze.